Hey, y'all, come look at this. Colors of the Kenyan flag and their meanings. Where? Green. Green for the number of vegetables. Jesus is not. Lakini sasa ninaona tunaenda kukua watu plali fake. Okay. CBC ni nini? CBC? Ni full. Iyo ni kitu gani by the way? Si, inamaanisha cat. B, inamaanisha boy. Na si, inamaanisha cat. So, nona, I have forget. Where am I being? President wa Tanzania nani? Jomo Kenyatta. Chance sana. Uzi ambao uko Kenya ni mwingi sana.